Hey, yo, I'm here. Kitunguu hilo goma mpya bwana limetoka sio mchezo. Asante sana. Ndio. Karibu bwana. Bwana, asante sana. Mambo vipi? Tunamshukuru Mungu bwana, napumua bila ushuru, Mungu hajaniumba kunguru. Ni jambo la kumshukuru. Na hilo ndo jambo la kushukuru kwa sababu pumzi ingekuwa inalipiwa, sisi wote tupo makaburini. Hilo amini kabisa ndugu yangu. Kabisa. Lakini hatutoi senti 5 lakini bado hatutaki kumwabudu Mungu. Misikitini hatuingii, makanisani hatuingii. Kweli bwana. Pumzi tuko nalipa leo singekuwa shida ndugu yangu. Kabisa. Kuna watu wanatumia umeme tu wa luku na kununua luku zinawashinda. Sana. Pumzi wangeweza. Acha bwana, ndio hivyo dunia imetujaa tena sisi. Maana yake ndugu yangu leo jinsi ulivyotokelezea, muonekano wako unanikumbusha enzi ya Kanda Bongo Man. Inde moni, inde ikishakola, inde moni. Din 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 ta din ta. Yaani hapo umekosa laizoni tu ndugu yangu. Laizoni nimekosa lakini nimepata live-an. Kwa hiyo ndugu yangu, mambo yako vizuri tu kabisa. Na labda nikuibie siri kidogo. Leo ndugu yangu nilivyotoka shambani kwangu nikasema ngoja nipitie katika shamba lako. Sawa. Nilivyofika pale aisee, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kaka, mipunga tumepata. Aisema shamba yetu yamezaa, mipunga imekubali. Wacha wewe. Yaani hapo nilivyoona vile nikasema niwapigie simu mabosi wangu wa mjini. Wanitayarishie roba ili niweze kuleta huku. Samani. Roba kabari. Roba yani majunia yale, majunia makubwa yale. Magunia. Sawa, taendelea bwana. Kwa sababu mimi sina connection bwana. Mimi mipunga nikivunaga mwenzako napelekaga Mombasa. Mipunga nikivunaga napelekaga Tanga, napelekaga Lamu, napelekaga Zanzibar. Huko ndo nina wateja wengi sana wa mipunga. Kwa hiyo mipunga yetu safari tunapeleka huko ndugu yangu. Sawa bwana? Sana na kawaida ndugu yangu unapokwenda shamba, Mwenyezi Mungu akikupa mazao lazima ushukuru kwa sababu wanaolima ni wengi lakini wanaopata ni wachache. Na ukitoka shamba kwa kawaida mtu lazima utakuwa na malengo. Wewe malengo yako nini mwaka huu ukitoka shamba? Malengo kutokana na umri sisi umeenda. Tena kama mwenzangu umri umeenda tena yani. Yaani kama ni katika masuala ya mechi wewe hapa baba kipindi cha pili tena dakika 80. Ni kweli kabisa. Sasa tunachotakiwa kukifanya ndugu yangu, malengo yetu mimi nataka tuoe kwa pamoja tena siku moja. Yaani katika vitu ambavyo ulivyoongea leo hiyo point. Kuna siku nyingine huwa unaongea pumba lakini leo ndugu yangu Kipupe umeongea point. Hii ni point kabisa kasoro ligi. Hilo bwana ni jambo la msingi tena la mbolea. Jambo la kuoa bwana tumehusiwa sisi kwenye dini tunaambiwa tuoe, umri ukishafika kuoa tuoe. Hili jambo la msingi. Sasa wewe unataka kumuoa nani? Katika swala la kuoa mimi nitaendelea kutafuta. Wewe mwenzangu Nomwasi anajulikana bwana? Ni huyu. Shemeji yako kwa siku zote japo anaingia hapa kwa kiwiziwizi. Pudensiana Aloisi Masawe mtoto wa Moshi. Sawa. Nataka nimlete huko ndani. Mimi nipo katika hali ya kutafuta kwa sababu katika hao watatu ambao tumewataja bado sijamtaka yule ambaye mwenye sifa zangu munyara. Sifa unazotaka wewe sifa gani tena ndugu yangu? Wewe fanya ana do, sijui nini na nini, anayedondokea ndio huyo chukua mmoja kuoa uwezi au unataka kuleta yale mambo ya kusema tuanze na wawili? Nitaanza na mmoja, wewe usijali, harusi tunafanya hapa. Wewe bwana. Tuoe siku hii moja. Sisi wana familia hii moja. Na kuoa siku hii moja. Safi kaka, kwema? Jema tu za mizunguko. Salama, shikamoo. Marhaba bwana, kwema? Salama. Bwana mimi leo ndugu yangu nimeamka afya kwa kweli sio nzuri. Nimeamka yani hii figo ya huku naona kama mawasiliano na figo ya upande huu yamekuwa kama hamna hapa katikati, network zimekata kabisa. Mwili sijisikii, mwili ovyo, moyo unanienda mbio kama saa mbovu. Sijielewi. Sasa nikaona acha niende hapo dispensary kucheki afya. Nimekwenda pale sasa kuna dawa natakiwa nikanunue. Na mimi senti sina. Senti nilikuwa nayo ni ndogo, haitoshi dawa. Nikaamua niende hapo kwanza hapo sokoni hapa nikimpitie mboga. Sasa mboga yenyewe ninayotaka mimi sijaipata.
Sasa narudi nyumbani kwenda kuongeza visenti kidogo ili nikanunue dawa ndugu yangu. Hali ya kiafya si nzuri kwa kweli. Kwa sababu mimi nimeamka humu nikakuangalia geto kwako pale sikuoni. Kwa hiyo na muda wenyewe ndio huu ambao tunakutana na wale mabosi. Sio, umeshanielewa? Mabosi wa mipunga. Mabosi wa mipunga wameingia wako hapa kijijini. Wakasema hatutaki kuonana na mtu yoyote, tunataka tuone kwanza shamba lako na tubageni masuala ya bei. Kwa sababu wametuambia kwamba mna mipunga ya kisasa. Mipunga ambayo ukiiweka katika chungu hata mtu ambaye aliyokuwa huko nje anasikia kwamba huu wali wa nazi. Sawa. Wali ambao hauna haja hata ya kutia ndimu, wali hauna haja ya kutia mafuta, wenyewe una mafuta. Sio, unajua maneno ya kibiashara. Nawe nakukubali. Kwa wale mabwana maneno yangu yameshawishika. Nimeambiwa huo mchele mpya wa plastiki huko mjini mnaoutafuta sisi ndo tunao. Kwa hiyo ameupenda mchele wetu kwa sababu ni wa plastiki. Kwa hiyo saa hizo amenipigia simu kwamba twende pale Gulioni tukabageni nao masuala ya bei. Sasa nikasema ndugu yangu nikushtue ili twende tukazungumze na wale mabwana. Bwana, kwanza mimi nikupongeze kwa sababu wewe bwana, mdomo uliopewa huo sio kwa ajili ya kula peke yake. Kwa kutumia kuongea unajua na kipaji Mungu amekupa. Hilo kwanza mimi nikupongeze. Lakini lingine ni kuondoe hofu, hii biashara au yale mashamba ni ya kwetu sote. Mimi na wewe ndugu yangu. Kwa hiyo unachokipata wewe ndicho ambacho nakipata mimi. Kwa hiyo wewe hii kazi mimi nakuachia wewe, fuatilia tu bwana, hela utakazozipata huko. Basi mimi nawe najua uwezo wewe kula hata shilingi 10 yangu. Usubutu hata siku moja. Kwa hilo ndugu yangu tuko pamoja. Ila mimi kwa sababu kwa leo nimeamka hali yangu ya kiafya si nzuri, hata kujisogeza hapo shamba kwa kweli siwezi. Nimeamua tu acha nipumzike nyumbani kwa kweli ndugu yangu. Umesema unaumwa nini? Malaria ndugu yangu. Malaria inanisumbua mwili, siuelewelewi, network zote zimekata. Malaria. Mbona mwili hauna joto? Wewe unaumwa kweli? Sana, mwili wa moto, mwili haueleweki, mawasiliano yamekata kama nimemeza jiko, mwili wa moto unanichemka vibaya. Naumwa ndugu yangu, malaria. Hebu niangalie kama wewe kweli unaumwa. Sasa mimi naumwa bwana Kibugo. Sura yangu ipo huko, wewe niangalie mimi vizuri. Mimi naumwa bwana wewe. Malaria inachemka. Bwana. Ovyo. Sasa bwana Makame akijaribika kitu kwa sababu hata wale mabosi mimi ndo nafahamiana nao. Wewe nilikuwa nakupeleka tu kama shobo. Sherewa bwana, mimi ndio watu ambao najuana nao na mimi ndo nawasiliana nao. Sawa, sasa ni hivi. Wewe kamwambie shemeji kama mkimaliza mambo yenu mkifanikiwa kupika kiugali mniwekee kidogo. Basi bwana, msalimie shemeji bwana. Kwa mpenzi wangu mimi nimeamua niishie hapa. Hapa palipobakia mimi nafikiri utaenda tu mwenyewe nyumbani. Ila nimefurahi sana leo kuwa nawe. Yaani mimi nilijua tu haya yote ndio yatakayotokea. Yaani unaniishia hapa baadaye unipeleke hadi nyumbani kweli? Hapana mpenzi wangu. Mimi napenda sana nifike kwenu lakini ni mapema mno. Mimi nitafika. Unajua sisi wa Bantu. Sasa kufika pale mbele ya baba yako, mama yako ilete heshima nzuri. Afu kichukulia kwamba mimi kijana hapa kijijini najulikana sana. Na heshima zangu, kujivunjia heshima yangu, kuja kuuza sura pale kwenu kwa kweli sipendi. Na hili ni mapema mno, sio na haraka. Mimi nitafika. Si unajua tunatengeneza mipango ya kuwa wote. Tunakwenda kuwa wanandoa. Kwa hiyo usihofu mpenzi wangu. Tuko pamoja sana Prudensiana. Mtoto wa Moshi. Katika yote hii kwa hiyo ndio umeniambia kwamba leo umeamua kumdanganya ndugu yako kwa ajili ya kuja kuonana na mimi. Kweli? Ananikabize muda mwingi sana, ananikabize. Sasa ndio maana nakwambia kwamba leo nimepata nafasi kwa sababu nimeongopea lakini Makame. Ajali. Makame huko. Nimemwona kipupo kwa macho yangu kagongwa pikipiki. Kapaa juu aliposhuka chini kaumia. Mkono kushoto huko kulia ukani umebadilika. Yaani kifupi kipupo kaumia Makame. Kipupo ndugu yangu mimi kipupo. Ndio huyo Makame. Wapi? Huko twende. Ndugu zangu tumeitana hapa, hiki ni kikao cha familia. Sawa jamani? Kikao hiki sio cha harusi. Kikao hiki sio cha msiba. Ila kikao hiki ni kikao cha matatizo. Sote tunajua kwamba katika familia yetu sasa hivi kuna tatizo. Ndugu yetu anaumwa. Hakuna asiyejua. Na tumekwenda hospitalini, daktari amempima vipimo vyote. Lakini tatizo lake kubwa linalomsumbua ni tatizo la usahaulifu, maskini ya Mungu.
kutokana na haya malazi yalomkuta, matatizo yalomkuta hapa, sasa hivi amekuwa ni msahaulifu. Huyu bwana wakati mwingine anaweza kuacha mlango wake wa chumbani akaingia chooni akaenda kulala maskini. Yaani anapitiliza kusahau. Siku nyingine yani njia ya kurudi nyumbani anaisahau, anakwenda njia ya kwenda kilabuni. Naambia wewe pombe umeanza lini? Namfuata kilabuni namrudisha nyumbani. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo tukiwa kama familia lazima tujue jinsi ya kulitatua. Na hakuna na haya matatizo, hakuna mtu mwingine wa kuyamaliza na kuyatatua, ni sisi wenyewe wana ndugu. Na ugonjwa hauna zamu. Ungekuwa ugonjwa unapokezana, basi mimi ningesema labda leo nichukue matatizo ya ndugu yangu nikae naye mimi. Kuumwa kwake nikae naye mimi, labda naye apumzike japo wiki moja au wiki mbili, lakini ugonjwa hauwezi kuhamisha. Kwa hiyo hii ni nishani yake tu mwenyewe Mungu. Kwa hiyo cha msingi tumeitana hapa ndugu zangu, lazima tuishi kwa kupokezana katika kumwangalia huyu mgonjwa. Lazima tufanye zamzamu. Leo yupo kwangu, kesho yupo kwa Mwarabu, kesho yupo kwa bwana nani hapo. Wote tunapokezana katika kuangalia hali ya mgonjwa. Tukisema tukae mtu mmoja tu akae amwangalie mgonjwa, mambo mengine yatakuwa hayaendi. Kwa hiyo mgonjwa huyu alikuwepo hapa kwangu, nataka tupokezane. Au nani ana mawazo yoyote au nani anafikiria chochote kile jamani. Bwana Makame, ili swala ni zito kweli kweli. Na binafsi naona kuna changamoto. Huyu bwana hapo alipo ni kama mtoto mdogo. Unajua tena mtoto alivyo. Kila kitu anapaswa kufanyiwa. Kwa sababu hapo sio yeye tena. Kwa mimi naungana na wewe moja kwa moja katika harakati za kumsaidia huyu bwana. Binafsi najitolea kwa lolote, kwa chochote, kwa hali na mali kumsaidia ndugu yangu. Nipo tayari. Sasa sijajua kwa upande wa wenzangu wao wanasemaje. Bwana Makame kakaangu, ili swala ni zito. Na ili swala ni la kifamilia. Sawa? Na kama la kifamilia basi tubebe sisi kama familia wenyewe. Sawa? Alichokiongea bwana mdogo ni kizuri sana. Kwa hiyo tutakuwa tunapokezana mara huyu mara huyu. Ndio bwana Mwarabu, na wewe labda mawazo yako. Naam, najua nilikuwa nimekaa hapa kwa muda mrefu, nilikuwa najaribu kutafakari myself. Nilikuwa natafakari sana kwa kina kutokana na mimi umri wangu ulivyoenda. Unajua siku zote kiwalaza na upala vyote ni sawa. Tofauti kwa Mungu kiwalaza amekiumba yeye mwenyewe. Wakati kipindi cha nyuma katika kumbukumbu zangu, wakati napigana vita mwaka 61 pale Uganda. Ya majimaji ile. Ya majimaji pale. Kuna mwanajeshi mwenzetu mmoja alipigwa bomu la mdomo pale. Alipigwa, inasikitisha, alipigwa bomu la mdomo lakini hakufa kwa bahati nzuri. Yeye mwenzetu alikatika ulimi tu. Katika ile vita nao ulikuwepo? Nilikuwepo. Mimi si ndo mstari wa mbele pale. Nilikuwepo pale. Kwa bahati nzuri, kwa kubahatika kwangu mimi, nilikuja na kifaru. Nilikuwa naendesha vizuri sana kifaru. Nikapiga msele. Ndo mara ya kwanza mwanajeshi kupiga msele kifaru. Akatokea Idi Amin mwenyewe mheshimiwa. Akasema huyu ni nani huyu? Akaona katika wanajeshi mimi umri ndo ulienda pale. Kwa hiyo akasema kulingana na huyu umri unaenda, nikamwambia Idi Amin toa vifaru, ndo akarudisha himself. Bila shurutu. Kwa hiyo sasa lile tatizo mimi nalimudu. Yaani tatizo la huyu ndugu yetu. Kwa hiyo mimi nalimudu kwa kina kabisa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi naomba kwa hili niliingilie kati kama linawezekana. Naomba huyu bwana nimchukue mimi. Ikiwezekana mimi ndo nianze kukaa naye kwa sababu haya matatizo ninayamudu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi ningependa niende kukaa na huyu bwana. Yaani kabisa haijapingika kabisa. Si mwanajeshi wewe? Sawa. Bwana Mwarabu, mimi naungana na wewe. Kwa sababu kama ulivyoeleza umeshapita kwenye vita, changamoto nyingi umepita. Na kazi ya vita si mchezo. Kazi ya vita lazima ugangamale. Sasa mimi naamini kwamba ndugu yetu sasa kwa kuwa umeamua kuanza kuwepo naye, itakuwa jambo sahihi sana. Hili mimi nakuunga mkono na kupongeza sana bwana Mwarabu. Asante. Hili tafikiwa na sijui labda mwenyewe labda ulikuwa unaonaje mawazo ya ndugu zetu, labda ulikuwa unafikiriaje? Mimi kitu ambacho ninachoweza kusema, kikao hiki mimi nimekipenda. Kikao hiki nimekipenda, sisi tukiwa kama mashabiki wa Msimbazi wa Simba Sport Club. Kwa msimu huu lazima tutachukua ligi. Labda itokee tu Yanga kwa sababu mpira ni mchezo ambao unadunda. Na kitu kingine ni kwamba
hili bwana ni taifa bora. Hili ni taifa bora, hii ni nchi ambayo ina wachapakazi, na ukizingatia nchi hii ina mimea, ina wanyama. Na jambo la kumpendeza Mungu, siku hizi wanyama wanaimba. Wanyama wapo Kinondoni wanaimba. Kwa hiyo mimi ningeweza kusema kitu kimoja. Nimeipenda sana hii sherehe. Watu wamekula, wameacha vyakula, ni haki yetu sisi kama familia. Turudi katika jambo la msingi. Kwani hiki kikao ni cha nini? Kama kuna utaratibu wa kuweza kufunga kikao, ningefunga. Jamani, kama mlivyosikia, huyu bwana ndo hivi. Kuna muda network inapanda, network inashuka. Yaani haeleweki. Samahani ndugu yangu, samahani. Huyu bwana kama mimi namfahamu, wewe machoni mwangu sio mgeni wewe. Mimi sina nini mdogo wako Mwarabu. Mwarabu. Kalikumbuka sasa. Ndio, tulikuwa wote Dubai tunafanya biashara. Labda mimi nikwambie bwana wewe bwana mkubwa. Jamani, kiukweli mimi nimeipenda hii familia. Basi. Cha msingi mimi naweza nikatoa barua na nikaoa. Basi sawa, tumekuelewa. Jamani, cha msingi iko. Mimi naenda choo. Tulichokubaliana jamani kifanyike. Ndio. Tulichokubaliana kifanyike, mambo ndo haya ndo matatizo. Mtihani. Ila huyu bwana si ndo amesema ataka naye. Yeye ndo atakuwa kwanza. Sawa, hamna shida. Safi ndugu yangu. Ndugu yangu, mbona upo katika hali kama hiyo? Umetulia ya utulivu. Vipi? Kuna shida yote? Shida tu nilikuwa nafikiria kama bahari ingegeuka kuwa chai ingetosha mikate mingapi. Kwa hiyo nikawa niko katika mawazo ya design. Lakini sio mbaya ukiwa na fikra za design hiyo, bila shaka binadamu pale anakuwa na njaa. Kwa hiyo wewe bila shaka una njaa. Ni sawa. Mimi si mtu mzima, umri umeenda. Kwa nini unaona kajua kabisa huyu atakuwa na njaa? Huenda. Kwa hiyo cha msingi ndugu yangu, mimi nataka tufanye jambo moja. Siku zote hata Waswahili wanakuambia ukimwona siku Masai kavaa suti, bila shaka kapendwa na mzungu. Wewe bwana una maneno wewe. Wewe bwana una maneno kama uswadi. Umeona sasa? Wewe bwana una maneno. Safi kabisa. Nataka ukachukue mkate basi ndugu yangu. Haina shida. Wewe ukachukue mkate, kipindi hicho mimi naenda kupiga maji kwanza. Unaenda kupiga maji? Sina maana ya kupigana nayo. Maana yangu kwenda kuoga. Kupiga maji kwa kuoga. Umri tena umeenda, Viswahili vyenu usivijui mimi. Wote umri umeenda. Mimi Wasifuatilia, fanya hivyo. Mkate si unakula lakini? Sawa. Kwa hiyo mkate bila kilainishi unamaanisha nini? Yaani kama vile mafuta yake yale siagi labda. Siagi. Yuko humo Mr. Siagi. Ipo ndani. Kumbe na unayo huko ndani. Ipo bwana. Hamna shida. Ndugu yangu bwana. Unajua kwa sisi watu ambao tumesafiri nchi za nje, lazima tuwe tunapenda kula mikate. Hivi ulisafiri nje nchi wewe? Nilikuwa ndani nikasafiri kutoka hapa nje. Kweli. Hivi vipi nani vidonge ulimaliza? Dozi. Lakini nimemaliza sababu kimebakia hii tembe moja. Basi utakuwa sawa. Uko vizuri. Nakuona uko vizuri. Sawa kaka, haina shida. Sawa, Mungu ashukuriwe kwa kweli. Samani kaka. Hivyo umeniambia nikanunue nini vile? Mkate babangu. Mkate. Unajua mkate bwana ni mzuri sana. Ndio maana hata Radio Tanzania ikifika jioni kuna ile nyimbo yao wanapiga ile. Mkate kwa chai. Mkate kwa chai. Mkate kwa chai. Mkate kwa chai.
nini? Sawa ndugu yangu. Nakutegemea sana. Haya mdogo wangu kipenzi. Wewe unakuwa wewe. Unanipita sasa. Jamani, Mungu mkubwa kabisa yani. Yaani namuona ndugu yangu kabisa ameelekea kabisa kwenye kupona kabisa. Mungu bwana namtupi mja wake kwa kweli. Na ndio maana naambiwa siku hizi ukimwona kijana wote anatema mate sio na safula, wengine ana ugoro mdomoni. Sawa. Wewe bado hujatoka chooni. Mama yangu jamani. Ndugu yangu mkate uko wapi kwanza? Mkate? Kumekucha tayari yani. Ndugu yangu wewe si nimekutuma mkate hapo ulivyoondoka hapa wewe. Wewe hujanituma mkate bwana mimi. Wewe umenituma mimi mkate? Wewe bwana usinichanganye mimi. Mimi nimekutuma mkate ndugu yangu, umekaa pale sawa, nimekuuliza unasikia njaa, kitafunio gani unapendelea, mkate unakula, ukanijibu nakula mkate. Unaondoka tena nimekusitizia mara mbili na wewe umeniuliza mkate. Wewe mimi, si umenikuta nimekaa pale mimi. Ukaniambia bwana kaka, ndani vyakula vipo. Tuna kila aina ya vyakula. Kuna mambo ya vyakula, kuna tambi, kuna mikate ya kawaida, kuna sukari. Kilichopungua ni kuni. Sasa kosa langu mimi nini? Kwenda kukununulia wewe kuni? Ndugu yangu mimi nimekutuma mkate. Wewe lini kwenye nyumba hii baba yangu tangia ufike hapa sisi tumepikia jiko la kuni. Ndani kuna jiko la mkaa. Lini sisi tumepikia kuni hivi? Sijui wewe mwenyewe wewe umenituma mimi kuni wewe. Wewe kaka wewe taila kasoro denda. Mimi? Unanitukana? Kweli tena, kweli. Mimi nina uwezo wa kukupiga wewe. Sawa, nipige lakini nimekutuma mkate. Nina uwezo pia kukuachia lazima. Niachie lakini wewe taila kasoro denda. Kwanza mpaka hapo ulichokifanya ni makosa. Mimi ni mkubwa wako. Si umeshanielewa? Wewe kisheria hupaswi mimi kunituma. Wewe ni mdogo wangu kabisa. Mimi ndo nakwambia vuta kumbukumbu ndugu yangu vizuri. Hebu tafakari. Hivi uwezi kurudisha hata kumbukumbu angalau kidogo tu, vuta kumbukumbu. Sikia nikwambie bwana. Kuumwa sio ulemavu. Yaani mimi kuja kukaa katika kijumba chako eti unaanza jeuri, unanituma tuma, sijui unanituma kuni, narudi huko kama mtu umemchoka. Sema ndio maana wenyewe wahenga wakasema kwamba akufukuzaye akwambii toka. Niambie tu kuliko kuleta visa bwana. Mimi kuumwa kidogo tayari wewe umenichoka namna hiyo. Nimekutuma mkate baba yangu. Mara mwisho umekaa hapo kaniuliza, "Baba, nimekutuma mkate mimi hapa." Mdomo shahidi. Mungu anaumba ubongo tofauti jamani. Wewe umesema umenituma nini mimi? Nakwambiaje mimi nimekutuma mkate. Mimi hata yule mwanajeshi tulivyokuwa vitani kapigwa bomu la mdomo, lakini yule ndugu yangu akili zako wewe zimekuwa nimekutuma mkate. Vuta kumbukumbu vizuri ndugu yangu. Lini mtu umepikia kuni ndani sikuna jiko la mkaa lile pale? Mkate. Mkate ndio. Zamani sana bwana. Mkate. Kweli ndugu yangu umenituma mkate. Nilisahau bwana. Sasa sikiliza ndugu yangu. Wewe ni kaka yangu, mimi najua wewe mkubwa kabisa. Umeelewa eh? Nisikilize kwa umakini sana. Ombi langu mimi nakuomba tusigombane na tusifike mbali. Hebu hizi kuni uliponunua mimi naomba nielekeze, au wewe nenda pale ulipoenda kununua kuni, kachukue pesa. Sawa? Kanunue mkate ndugu yangu. Wewe huwezi kunituma mimi hivyo. Wewe kwa hiyo wewe unanituma mimi kama mtoto mdogo. Niende, nirudi, nimeleta kuni, nimeenda. Bado tena unirudishe tena nikafuate hela. Mimi siwezi kwenda bwana. Basi ngoja kwanza wewe. Isiwe tabu. Nielekeze basi mimi ulipoenda kununua hizi kuni, alafu mimi nikachukue hela pale mimi nikanunue mkate yaishe. Nimesahau ndugu yangu. Nimesahau kabisa mimi kuni hizi nimenunua wapi. Onda kuniambia hadi kwenye kununua kuni umesahau. Kabisa? Mimi naenda kuoga. Wewe si ushaoga? Kwani wewe ulinipa bei gani mimi? 10,000. Na change yenyewe pia nimesahau. Ulinipa bei gani? Haya. Mimi nimenunua wapi hizi kuni? Ona ndugu yangu umetulia leo wewe. Punga upepo nini safi kabisa kweli bwana nilikuwa na upunga hapa. Safi bwana. Nilichokuitia hapa lakini ndugu yangu nataka kuna maswali nikuulize kidogo. Lakini ningependa sana unijibu yani ukweli kabisa kutoka moyoni mwako. Usinifiche wala usipindishe. Nikikuuliza hilo swali naomba unijibu vizuri ndugu yangu, hata mimi mwenyewe nijue naanzia wapi. Unajua nini tatizo lako hili ambalo umelipata la kupoteza kumbukumbu. Ni tatizo ambalo lilikuwa kubwa na limekusumbua ndugu yetu. Na ikafikia hatua tumekaa mpaka vikao tukaanza kukabidhiana na mimi nikachukua jukumu la kuchukua wewe ndugu yangu. Leo nataka uniambie maendeleo yako sasa hivi, afya yako unaionaje? Ili mimi nijue nianze wapi ndugu yangu mpaka sasa hivi.
Ndugu yangu, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naendelea vizuri. Kweli? Mimi naendelea vizuri kabisa Yaani mpaka hapa nilipofikia ni jambo kubwa sana la kuwashukuru nyinyi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tena naendelea vizuri sana, na sababu za msingi za kukuambia kwamba naendelea vizuri, kumbukumbu zangu zimerudi vizuri. Vitu vyangu vya zamani vingi ambavyo nimevisahau sasa hivi nimevikumbuka. Mimi ilifikia tu nimesahau mpaka mwaka wangu wa kuzaliwa tarehe, lakini sasa hivi nakumbuka tarehe 19 mwezi wa 11 ndo birthday yangu. Safi sana. Mimi nilisahau mpaka namba yangu ya simu. Lakini sasa hivi namba yangu ya simu mimi naikumbuka 0712717499. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Kweli. Lakini pia leo niitumia nafasi hii ndugu yangu ya kukushukuru au kuwashukuru. Mimi nilikuwa nadhalilika. Na pia nimekudhalilisha sana wewe kwa sababu swala ambao nilokuwa naumwa mimi la kupoteza kumbukumbu sina tofauti na mgonjwa wa akili. Pole sana. Mimi nimedhalilika. Umesikia? Usifikie hatua kama hiyo. Maneno yao ni makali sana unayozungumza. Umeelewa ndugu yangu? Nimedhalilika mimi. Usijali. Usijali ndugu yangu. Hayo mambo yashaisha. Mimi kama ndugu yako, sawa ndugu yangu, nilikuwa ni jukumu langu ili kukusaidia wewe. Kwa hiyo hilo wewe mambo yote sahau na usijali. Sawa ndugu? Hujafa hujaumbika. Kweli. Mimi nimedhalilika. Mimi nimesahau vitu vingi, lakini mpaka hapa nilipofikia, Mungu, nakushukuru sana Mungu. Kwa hiyo unakumbuka mpaka Mungu sasa. Kabisa. Hayo ndugu yangu yashaisha, yashapita kabisa. Unaelewa ndugu yangu Usimpe tu sifa mzungu kasema hana kichogo wakati uje kumnyoa kipala. Kabisa. Kwa hiyo cha msingi ndugu yangu watu yaache. Kuna kitu cha muhimu sana natakiwa leo unisaidie ndugu yangu. Sawa. Kuna sehemu mimi nataka kuna issue nikafuatilia. Hiyo issue ni muhimu sana. Wanasemaga uje mshika mawili moja mponyoka. Sasa sitaki kuyafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Ali unamfahamu yule rafiki yangu wa sokoni pale? Ali yule kijana yule dogo namjua. Yule simesoma wote bwana, alikuwa anakupitia hapa asubuhi. Nakupitia sana yule mtoto mdogo. Kanipitia sana. La. Wewe kumbukumbu kweli zimerudi. Kumbukumbu zimerudi. Kweli kabisa. Yule bwana unatakiwa kuna hela fulani ukampelekee pale ili unajua tunafanya biashara na yule bwana. Kwa hiyo hela ni muhimu mpelekee ili mzunguko wetu wa biashara uende kama inavyotakiwa. Kipindi hicho na mimi nikawa issue nyingine. Kwa sababu sitaki kufanya vitu viwili kwa pamoja nitajichanganya. Hamna shida. Naomba fanya hivyo bwana. Mimi nimeshakuona sasa hivi uko imara kabisa bwana. Ndio bwana nikasema uniingize. Basi kwani kuchukulia huo mzigo mara moja. Hamna shida mdogo wangu. Unajua bwana, kuna wenzetu baadhi ya makabila ya watu wa huku huku Moshi huko wanasaidiana sana. Sisi tu watu wa huku pwani ndio hatutaki kusaidiana. Ndugu yangu. Ndio kama. Mzigo ndio huu hapa. Unaona bwana? Sawa. Mzigo ndio huu. Hii hapa hichi ni kiasi cha shilingi 1,500,000. Ndio. Kwa hiyo umfikishie yule bwana. Nakuomba sana. Haina shida. Umeshaelewa? Haina shida mdogo wangu. Nakuomba sana ndugu yangu ufanye hivyo utakuwa umenisaidia sana. Mimi si hesabu. Kwa hiyo mimi naomba umzigo umfikishie yule bwana ili mradi endelee na taratibu zingine za. Alafu mdogo wangu, mimi sasa hivi wakati nasubiria kupiga mishe zingine, wewe katika kazi zako kama kuna nafasi, mimi naomba uniingize. Mimi nitakuingiza. Hilo halina shaka. Wewe ndugu yangu nitakuingiza tu. Mimi niko tayari uniingize ndugu yangu. Kuliko kukaa nyumbani, si bora ndugu yangu wewe unaniingiza. Basi mimi nitakuwa nakuingiza. Sawa, mimi niko tayari kabisa. Sasa hivi au siku nyingine? Ni midai sasa. Basi hamna shida. Ili na mimi niwahi sehemu nilokuambia. Hamna shida mdogo wangu. Mimi ninachofurahi ni kwamba unajua uwepo wangu na thamani yangu. Leo hii uko na hiano umeniingiza katika biashara. Nimekuingiza kabisa. Bila shaka wewe ndugu yangu usiwe na wasiwasi. Basi wewe katika vitu vingi ambavyo nahisi mimi naweza kuingia niingize. Wewe bidii yako tu. Bidii yako. Hapa shida mdogo. Sababu mtoto mwenyewe anatambaa. Naenda wapi huko? Wapi naenda? Niko wapi hapa? Mungu wangu.
Hiki kikaratasi cha nini hiki? Nenda wapi? Nenda wapi mimi? Nenda wapi mimi? Mbona sikuelewi ndugu yangu? Kuhusu mimi nakutafuta wewe masaa yote, mimi hadi ananipigia simu ananiambia hujafika kule. Wapi? Wewe si nimekupa hela mimi ndugu yangu, mpelekee hali kule sokoni. Wewe hapa. Mimi umenipa hela? Ndugu yangu wewe acha masiala ujue. Mimi nimekupa hela wewe 150,000. Wewe hujanipa hela bwana mimi. Wewe umenipa hela saa ngapi? Kwa nini wewe unapenda kunisingizia namna hiyo? Hela umenipa saa ngapi mimi? Mimi simekupa hela ndugu yangu wewe, kampelekea hadi au sio wewe? Lini na wapi na saa ngapi? Shahidi yako nani? Bwana ndugu yangu sinzinguo unajua. Mimi nimekupa hela yangu 150,000. Nikamwambia ndugu yangu, mimi naenda kwenye majukumu mengine au kama vipi nige hela yangu basi nipeleke mimi mwenyewe. Wewe mbona unapenda kunisingizia kwenye mambo mazito mazito? Kwa nini unaniingiza katika jinai? Sasa hapo leo kweli ndo nakubali zimu likujualo alikuli likakutafuna. Wewe unasema umenipa mimi hela lini na muda gani? Saa ngapi? Hela ya nini? Nikafanyia nini mimi hela zote? Nini wewe? Yachi. Nige hela yangu juu. Nige hela. Umenipa hela mimi? Nimekupa hela ndio. Shahidi yako nani? Nitakushtaki mimi. Ndugu yangu, hebu naomba tusikilizane kwa umakini kabisa. Unanielewa sijui? Sisi tumekaa kule nyumbani kwenye ngine kabisa, nimekupa hela kabisa na ukabidhi hela hizi hapa. Nimekuwekea kwenye karatasi nimekufungia hela 1.5 mimi. Naomba hela yangu. Wewe hebu acha. 150,000 unakataa? Umesoma nipa bei gani? 1.5. Hebu chekecha ubongo wako kwanza. Chekecha ubongo. 1.5. Hapa, kwani wewe nani? Bwana Mwarabu. Kwenye simu umenipigia simu unaongea kwa ukali, unawaka, unafoka, utafikiri kama vile hapa kuna mtu kachinjwa. Kuna tatizo gani ndugu yangu? Kitu gani ndugu yangu kinachofanya upige simu unapiga kelele namna hiyo? Mimi usimtaki. Umtaki huyu? Huyu hapa mimi simtaki. Kwa sababu gani? Huyu mimi hawezi kuniletea mambo ya kishenzi mimi huyu. Huyu mimi akunizalilisha mimi kunidharau mimi huyu. Huyu kweli akunifanyia visa mimi kila siku, huyu mtu mimi ananitia hasara. Kwanza tulisema kabisa jamani, Zamzam kukaa na huyu mgonjwa, Zamzam kukaa na huyu mgonjwa, kila mtu tumepangiana. Cha ajabu mnaniachia mimi naganda naye siku zote kuhusiana na huyu. Mimi leo inaniuma sana. Huyu hawezi kuletea mimi mambo ya kijinga bwana mimi huyu. Kwani anitia hasara mimi huyu? Leo mimi bwana Makame, haki ya Mungu nakwapia mbele ya Mwenyezi Mungu, kama ningekuwa sijamwazima kisu jirani ungekuta mimi nishamtoboa huyu. Huyu kakutia hasara gani ndugu yangu Mwarabu? Huyu analeta dharau, asingekuwa analeta dharau mpaka kwenye mambo ya hela. Kwani analeta dharau huyu kwenye mambo ya hela mimi? Mambo ya hela? Huyu ana adabu nzuri unadhani huyu? Kafanyaje ndio? Huyu nani unamjua huyu? Huyu wali wa gengeni pale sokoni unamjua? Au si huyu wa sokoni? Namfahamu ndio namfahamu. Sasa leo mimi nilikuwa na mambo mengi sana ya kufanya, umeelewa? Nikampatia huyu bwana 150,000, nenda kampelekea hali kule. Alichokifanya huyu bwana huyu, tunamtafuta masaa yote aonekane. Nakutana naye njiani ananiambia hela hajui kaeka wapi. Hivi kweli akili au matope hii? Mimi nimemvumilia vitu vingi huyu bwana Makame usiambiwe. Mimi kuna siku natoka chooni niko tumbwazi, huyu bwana ananiambia wewe mama mjamzito unaenda wapi? Mimi mama mjamzito mimi. Nikavumilia hilo. Jana saa 10 za usiku nimemkuta kaka macho. Saa 10 za usiku. Unafanya nini? Ananiambia kasahau mpaka kulala. Sasa unamwona yuko sawa huyu? Huyu si taila kasoro udenda huyu. Mimi imeniuma sana mimi. Sasa bwana Mwarabu. Don't panic ndugu yangu. Don't panic. Acha kupaniki. Huyu ni binadamu. Hata ng'ombe mwenyewe, mbuzi anapoumwa watu wanakaa wanamwangalia, wanamchoma sindano za madawa. Kwa sababu hili nini arejee katika hali yake. Huyu sisi ni ndugu yetu. Tumtupie nani? Waswahili wanasema ugonjwa aloshindwa ndugu jirani hauwezi. Haya matatizo tumpelekee nani? Wa kukabiliana naye matatizo ni sisi ndugu zake. Au sio bwana? Japo tupo wengi, lakini mzigo huu wewe ndo wa kwanza pale kwenye kikao siku ile. Umesema jukumu hili niacheni mimi, mtaanza naye mimi.
Unaona? Na ulisema utakaa naye miezi miwili. Hata mwezi mmoja hujaisha, leo unaanza kupiga makelele, unamkataa ndugu yako. Huyu damu yako. Nazaliwa mimi, anazaliwa yeye, unazaliwa wewe, anazaliwa White, anazaliwa Bwana Muki. Sisi ni familia moja. Sasa haya matatizo tuyapeleke wapi ndugu yangu? Leo una paniki namna hiyo? Kweli? Kwa ndugu huyo? Makame nisikilize. Kisa laki na nusu. Laki na nusu ni kitu gani mbele ya utu bwana? Bwana Makame, nisikilize kwa makini sana. Mimi masikio yangu yapo wazi na wewe ukiwa na mke wako mna mtoto ana miaka 4. Alafu mtoto akawa anakuogopa baba yake, shtuka baba umeibiwa. Mtoto wa nje huyo. Mtoto amuogopi baba yake. Huyu si ndugu yako huyu? Fanya mpango wewe basi kwa naye. Sio si ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu. Sitaki. Wewe tumpeleke wapi sasa? Mbinguni. Samahani jamani ndugu zangu. Samahani kwa kuintafia maneno yenu. Mimi nimekaa hapa muda mrefu, nimeisikiliza hii kesi muda mrefu. Lakini nikasema mpaka mmenisimamisha hapa ni kwamba kuna kitu mmekiona mimi naweza nikasaidia. Samahani kidogo, naomba niwaulize. Kwani wewe bwana mkeo kamfanya nini mtoto wa huyu? Kwa sababu hivyo vitu vinazungumzika. Maugomvi ya watoto yasababishe nyinyi kama majirani mkagombana. Kaeni muelewane kwamba mtoto kafanya hiki, basi ni mambo tu katika ukuaji. Huyu bwana bado hajapona. Kabisa bwana Mwarabu, huyu bwana bado hajapona. Hata hivyo vidonge vitakuwa vimekosea. Samahani jamani. Kwani huyu ni nani? Wewe huyu mjui wewe? Mwarabu mjui? Mdogo wako. Nazaliwa mimi, unafuata wewe, anafuata huyu. Anafuata Bwana Muki. Bwana Matata cheupe, ndo mdogo wetu wa mwisho. Leo mjui ndugu yako? Bwana hizi network sasa. Sijui ikoje yani mimi nashinda Hii sabufa hii. Mwarabu. Mwarabu mdogo wangu. Huyo ni mdogo wangu Mwarabu. Sasa huyu bwana nimemkumbuka. Huyu nimemkumbuka kabisa. Na wewe ni nani? Mimi tena unijui? Mimi unijui kaka yako mimi? Nazaliwa mimi, unafuata wewe. Anafuata Bwana Mwarabu. Bwana Muki. Cheupe dawa, Toru, ndo mdogo wetu wa mwisho, familia moja. I say jamani. Safi. Kwa utambulisho huo na jinsi ulivyonielewesha, sasa nimekuelewa. Sasa naomba mnisaidie kitu kimoja. Kwani wewe na wewe ni nani? Makubwa. Kaka. Kwema kabisa. Hali nzuri. Naona unafanya usafi kidogo. Mimi napenda usafi. Ndio maana hata wasafi waga nawapenda. Watu wakishakuwa wawili wanakuwa ni wasafi. Kwa hiyo naomba sisi tutaitwa wasafi. Kwa sababu tutakuwa tuko wawili. Alafu leo umependeza kweli kweli. Ni kweli. Naona na shape leo nimeanza kuiona sasa. Unajua kakaangu, mimi nafurahi sana ninapoishi na wewe. Yaani ninajisikia amani sana kwenye moyo wangu. Unajua bwana, ndugu bwana, lazima tuangaliane. Kuna leo na kesho, mimi sipo. Yaani sio jambo la busara watu waanze kusema bwana wale ndugu lakini wanaishi hawapendani. Sasa hivi raha nikikaa na kakaangu naamka na kuona. Kama sasa hizi nilikuwa nimekaa ndani kule, nimesikia joto, nimetoka, nimekuja kakaangu, unaendelea na kazi yako hapa. Safi sana. Bwana, lazima tulinge bwana wenye kaka. Kuna watu hata hii nafasi wanaililia, wanakosa kuwa na ndugu zao. Sasa sisi tuliobahatika lazima tuwapende kaka zetu. Nimcheki huyu. Halo. Makame. Kwema ndugu yangu, vipi hali? Uko safi? Na nilijua hilo ndo la kwanza kuulizia. Kaka jambo. Mzima. Kaka hana wasiwasi, kaka anafanya kazi. Hapa alikuwa anafuta pikipiki. Ala, anaendesha siku hizi. Anaendesha kabisa. Sasa akae na mimi asijue kuendesha. Nimemfundisha.
Hana tatizo kaka, amepona kabisa. Yuko swafi bin swadakta. Amewasha indicator. Kawasha indicator ndio. Kazima. Anajua. Anafuta taa za hizi. Akuja atakuja. Kuja atakuja. Huyu ni ndugu yangu, siwezi kumchoka. Waswahili wanasema kitambi cha mkulima ni kibiongo chake. Ndio huyu mwenzetu, yani sisi ndio furaha yetu. Haijalishi ana changamoto gani, sisi ndio tunavyozibeba. Sawa, hilo halina tatizo. Hakuna shida ndugu yangu. Si kuongea na Mwarabu. Wewe utampa salamu zangu. Mimi nataka nikujulishe tu hivyo, lakini hali yake ondoa wasiwasi kabisa. Kaka jambo. Anamalizia kufuta pikipiki hapa. Haya. Sawa. Haya. Kaka. Makame. Makame. Kaka Makame. Aise. Kumbe mnawasiliana tu vizuri. Alikuwa anataka kujua habari zako, una shida kabisa. Labda tu nikwambie mdogo wangu. Kumtoa hofu tu ni kwamba mimi naendelea vizuri sana. Mimi mwenyewe najiona kwamba naendelea vizuri. Niko sawa. Sasa kaka. Ndio bwana. Nilikuwa nataka kidogo leo sijapika. Sasa kwa hiyo nataka mimi niingie jikoni kupika. Mimi mambo ya kupika nayapenda. Mimi ni mpishi mzuri. Ni mpishi mzuri tena sana mimi katika mambo ya kupika. Napika mimi mpaka mwenyewe utachanganyikiwa. Chukua hii. Hiyo wewe utaenda utaletea mimi chips mayai. Wewe sasa utaangalia kama ni chips kuku au chips mayai vile, lakini shangazi hapa naye alikuwa anataka chips mayai. Ni jambo zuri. Mimi najiona moja kwa moja kwenye chips kuku kwa sababu sidhani kama kuna binadamu anomchukia kuku katika maisha yake. Kuku ni kipenzi cha wengi. Kuku ni mpendwa na wengi, mchukiwa na wachache. Wale wachache ndio wanamchukia kuku, lakini mimi ni mmoja ya kati ya wale ambao wanampenda kuku. Kaka, wapi sasa? Sina kufundisha. Nikafikiri labda kwa ajili ya mishughuliko mingine. Hapana, nenda nayo sio na wasiwasi. Basi sawa ndugu wangu. Ndio nisikupe kwa nyuma. Uwe makini tu. Kama nilivyokuelekeza. Usianzie namba 5. Sawa. Anzia 1. Sawa. Hii pikipiki kaja nayo nani pikipiki? Ina maana najisaidia hapa pikipiki ije nisisikie mlio? Haiwezekani bwana. Hii ni pikipiki. Imekuja na nani ndio swali. Hivi vitu vya miujiza hivi, hawawezi kunipata kirahisi namna hii. Woja!
Pikipiki ni ya nani hii? Hapa sehemu sio sahihi, itapotea. Jamaa, mwana pikipiki aje achukue pikipiki yake hii. Isiye ikapotea hapa, ikaonekana mimi nilikuwepo eneo la tukio. Sitaki ushuhuda. Sitaki mimi ushubwada, sitaki ushuhuda. Ya mwisho wenyewe. Wenye pikipiki. Wewe pikipiki mwenyewe yuko wapi? Wewe pikipiki. Naweza najitoa akili hapa. Pikipiki toka lini ikasema kasika mfuko. Ha? Bwana. Ha. Ramofu. Ramofu. Ushahidi. Hapa mahali sio pa kukaa. Mambo ya ushahidi ya. Kama tu na ngozi ndio mwezi wa ng'ombe, sije nikaonekana ni tukio kwamba mimi ndio nilikuwa nakula chips. Nikaonekana mimi ndio nilikuwa nakula chips. Safi. Niambie. Samahani kidogo. Sijui kidogo mwenzangu ni mwenyeji maeneo haya. Sikuelewa bwana, hebu acha utani wako. Unasema? Utani? Nawezaje kumtania mtu ambaye simjui? Nakutania vipi? Sikujui. Nimekuona. Hunijui, sikujui. Haya, nawezaje mimi kumtania mtu ambaye simjui? Wewe unijui mimi? Wewe unanijua mimi? Wewe si kakangu wewe kipupwe wewe. Kipupwe? Unijui mimi? Mimi Matata, kakangu Makame. Kuna Mwarabu, upo wewe. Wewe unijui mimi wewe? Matata. Matata. Ndio. Ndio mdogo wangu. Haya, nyumbani kwetu wapi? Wangu. Ndio maana huu mzigo watu walikuwa wanakimbia. Wewe tunaishi hapa wewe kaka. Kweli? Fazia chumba changu kile pale kweli ndio nyumbani kwetu ni hapa. I say. Nimeteseka leo mimi. Mungu yu mwema. Tuachane na hayo yote. Chips ziko wapi? Chips gani? Chips gani? Kaka, umeondoka na pikipiki. Kwanza pikipiki ndio ya muhimu kuliko hizo chips. Pikipiki yangu iko wapi? Pikipiki? Ndio. Pikipiki ipi? Kaka, pikipiki wewe umeondoka na pikipiki yangu? Mimi na pikipiki wapi na wapi? Muogope Mungu kaka. Umekuja hapa tumekaa visa vizuri tumeongea, ukachukua pikipiki ukaenda nayo. Pikipiki umepeleka wapi? Umeondoka na pikipiki bwana kaka. Pikipiki sio umeondoka nayo. Iko wapi? Nimeacha kule pikipiki. Twende sasa. Nimeacha kule.
maeneo yenyewe ni haya hapa. Maeneo haya ni maeneo haya. Iko wapi hiyo pikipiki? Ilikuwa mitaa hii hapa. Si unaona na viazi hivyo hapa? Mitaa hii ndo kulikuwa kuna pikipiki. Niambie bwana, pikipiki yangu iko wapi kaka? Ndo najiuliza pikipiki iko wapi? Ilikuwa maeneo haya. Watu wabaya. Niambie bwana, pikipiki yangu iko wapi kaka? Mimi nimepita kabisa hapa, nimepita hapa. Ninachokikumbuka ni pikipiki nyeusi, si ni nyeusi? Acha, niambie pikipiki yangu iko wapi? Pikipiki yangu, niambie pikipiki. Pikipiki? Kwa tumefuata nini hapa? Pikipiki ipi? Pikipiki ipi? Wewe chizi nini? Mimi simtaki huyo. Kama ambavyo nimekuambia, jibebee mzigo wako, wewe nenda naye tu. Mimi kashanichosha, kanitia hasara mimi. Kwani ndugu niko peke yangu? Mbona tupo wengi? Mchukue wewe si mkubwa, kakae naye. Na uliona wapi mimi mtu mdogo napewa majukumu makubwa? Mimi wakukaa na mtu huyo. Sasa Matata, umeniita hapa kuja kunikaribia, umeniita hapa kuja kunielekeza, umeniita hapa tuje tuongee kama wanafamilia juu ya swala la ndugu yetu Kipupwe? Au kitu gani? Tutazungumza nini hapa? Nini tutazungumza? Kuzungumza tu pikipiki nimeipata, Pikipiki ndo nimeipata. Huu mzigo mlikuwa mnaujua kabisa kwamba hizi ni lawama, ndio maana mkasema mkae mnipe mimi mdogo. Msifokuwa hata na chembe ya huruma. Mimi mdogo nakaa na mtu mkubwa huyu wa nini? Simpo nyie, simpo. Sikiliza nikwambie. Hili jambo limeshatokea. Hilo swala lako la pikipiki sio tutajua tuliweke vipi, tulifight vipi, tujue pikipiki iko wapi. Lakini unataka kuwaka, kufoka haitosaidia. Nimeshakwambia huyu ndugu yetu. Mwenzako Mwarabu hivyo hivyo kanipigia simu siku ile anawaka wakati kwenye kikao siku ile tumekaa tumeongea vizuri kabisa. Akasema yeye atakaa naye tena miezi miwili. Hata mwezi hujafika amtaki. Kanipigia simu kanita nimemfuata huyu. Sasa na wewe umemchukua unaanza kuniletea kesi za ajabu ajabu. Sasa unamsaliti huyo ndugu yako kama Yuda alivyomsaliti Yesu. Wewe sijui Mwarabu lenu moja. Ndio maana siku ya kikao mlikuwa mnaongea, mna uhakika kabisa mnanipamba. Haina shida, tutakaa naye. Alafu mnamkimbia. Kwa sababu mlikuwa mnajua. Kwa nini usikae naye? Sasa nasema hivi, huyu lazima tuwe naye kama wanafamilia. Tumpeleke wapi jamani? Kuna sehemu kwa vituo vya watoto yatima. Peleka huyu, sema ana ndugu. Kwa nini mnanipa mizigo? Mimi mizigo la msumari ili. Wewe bwana wewe. Sikiliza nikwambie. Huyu sisi ndugu yetu na tutaendelea kukaa naye. Hatuwezi kumpeleka kituo cha polisi au siju Milembe Dodoma, si tumpeleke au kwa mtendaji wa kijiji au mwenyekiti wa kijiji akakaa naye. Huyu ni ndugu yetu. Atakaa na nani? Na matatizo tukabiliane naye sisi kama wanafamilia. Tumpeleke wapi bwana? Kwani ndugu niko mwenyewe ndugu. Hajali kabisa, yani pikipiki kama amepoteza funguo tu yani ya kuchezea yani. Cheki ana relax yani sawa. Nimepoteza. Unaona anapokaa. Ananifanyia mimi hivi yani, anajali. Kutokana na udogo wako uliokuwa nao, sikulaumu na upuuzi wako unaoongea. Mimi kama mkubwa nasema hivi, huyu hatumpeleki kwa mtu yeyote. Huyu ni ndugu yetu, tutaendelea kukaa naye kama ndugu yetu. Kama mzigo utakaa naye wewe sasa. Hebu nimekutoa pale kidogo, unajua kuna gozi. Na wewe jambo lako sio la kuzungumza mbele za watu. Sawa. Ila samahani kwa sababu nimechelewa kidogo. Na sijachelewa sana. Kilichochelewesha ni kitu kidogo tu. Unajua wakati nakuja hivi nilikutana kuna mijusi miwili kwenye mwembe hivi napigana. Ile mijusi baba, sikufichi mimi leo ndo nimeona live mijusi wanapigana. Bwana. Unaambiwa kwa sababu napita nasikia juice chini pu. Yule mmoja aliposhuka chini kakaa namna hii. Baba mjusi anasimamia mkia. Yule mwingine kaleta ngumi. Huyu alokaa hivi kakwepa alafu kabinuka na mkono mmoja huu mbuka upeleka juu namna hii. Kama kuchi. Au kama kuchi si mejusi ya salamanda. Na wanaita ibalagaja igomba. Okay. Sawa. Sasa nikaona ile swala boni kwa DC jinsi gani nilivyochelewa. Lakini kuja hapa ni kutimiza ahadi yetu ya jana. Jana mimi naye tumekutana kweli? Tumekutana ndio. Mimi jana sijatoka kabisa. Tena nilikuwa naumwa jino. Jino jana limeniuma. Yaani nimeumwa mpaka ikafikia hatua nikasema kwamba ndugu zangu wakisikia nimekufa leo watashangaa kwa sababu mchana nilikuwepo mimi na kunywa supu. Mimi jana sikutoka nje.
Sikutoka nje kabisa. Kwani nyinyi mko wangapi? Baba, mimi niko peke yangu, niko meni alone kama Kevin. Sasa mimi nakosea vipi kukulenga ikiwa wewe uko mmoja? Nakosea kulenga kweli? Sikujui vizuri. Nimekumbuka. Si jana ilikuwa mnadani pale nikakukimbilia, si ndio? Ndio. Baba, nimekumbuka ndugu yangu. Nimekumbuka sasa. Sasa hapo ndo nimekumbuka. Mambo mengi na wewe sasa hivi. Kweli bwana, nimekumbuka. Sasa tuangalie tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi kupiga mashambulizi? Nimesahau kabisa yani. Ablogojo. Sasa unataka kuoa tena unasahau unataka kumuoa? Hebu niambie familia gani, koo gani unataka kuioa wewe? Uko wa familia kina Kilonzo, mzee Kilonzo. Sasa mzee Kilonzo wako wawili wale, kuna mkubwa na mdogo. Kwa sababu hichi kijiji kizima mimi koo zote nazijua. Kuanzia binadamu, ng'ombe, mbuzi mpaka kuku mpaka bata. Yaani leo paka akijifungua hapa najua yule kajifungua watoto wangapi, jike wangapi, dume wangapi mimi. Kilonzo mdogo? Kilonzo mdogo. Sasa Kilonzo mdogo pale. Kilonzo mdogo na mtoto mmoja. Anaitwa Kidawa. Kidawa. Amemaliza shule mwaka 1999. Form 1 amekwenda mwaka 2000 mpaka 2006 akaingia kwenye kozi ya ushonaji. Sasa hivi yupo tu pale nyumbani anatapatapa. Sasa wewe umepata wakati mzuri kwa sababu sasa hivi ana kipaji na kazi anaweza akafanya kaingiza viera. Sasa leo ndo unaingia hapo mnakuwa mnasaidiana. Sasa kama Kidawa basi haina shida. Hapa ndo umefika. Ndio bwana. Unasikia bwana? Yaani kwa mshenga ambaye anaaminika East Africa Mashariki. Ndo mimi. Na mimi mpaka nimekutafuta nimepata taarifa zako bwana. Hujawahi kupeleka posa ikakataliwa. Hakuna. Na kila nikiangalia ile familia ni ya wasomi. Nikasema hapa nitafute mtu ambaye ana muonekano hata akifika pale anaonekana ni mtu yuko very sensitive. Kweli kabisa. Na mimi ndo bingwa yani wa kupata wa kuozesha faster na ndoa ikavunjika haraka. Sawa. Ndio hawa nani mimi. Hata yule nani ni wewe pia. Mimi yule. I say, hongera sana. Sasa wewe tupange vitu vya msingi. Wewe uko tayari lini? Kwa jinsi mimi nilivyokuwa na haraka na hilo jambo. Nafikiria kati ya kesho au hata sasa hivi, yani muda wote kutoka sasa kwa sababu niko very sensitive. Sasa kama unataka iwe kesho hapa tunatakiwa tupate barua, tupate karatasi ambayo ndani ina maandishi, tuzungushie na kitambaa, ipigwe na pini ya kilungu. Alafu mle ndani kunatakiwa kuwa na shilingi 50,000. Nauli kwenda kurudi shilingi 20,000, kwenda 10,000 kurudi shilingi 10,000. Lakini kama unataka twende mwezi ujao inapungua kidogo. Tunaweka kwenye barua shilingi 20,000, nauli kwenda 2,000 kurudi shilingi 2,000. Kila kitu kinakwenda kulingana na muda. Yaani kwangu kama unafuatilia pasipoti. Ukitaka haraka 150. Sawa, haina shida, na ndio maana mimi nikakutafuta wewe kwa sababu najua ile familia ya yule mzee jinsi alivyokuwa msomi, mtu mwenye hela zake, wanavyoonekana. Kweli. Kwa hiyo kwa muonekano wako wewe na kwa CV zako wewe. Naam. Nachukua jiko. Bwana. Labda nikupanue kidogo mawazo. Nipanue ndugu yangu. Mimi ushenga sijaanzia hapa. Mimi ni East Africa Melody. Ushaelewa? Mtu yoyote anayetaka kuoa, mshenga namba 1 smartphone ambayo kwa muonekano tu hivi unamwona kabisa yule pale ni handsome. Basi hilo halina shida ndugu. Sawa. Mimi naona kwa sababu kuna mambo ya mitandao. Mimi nitakutumia. Nitakutumia kwenye simu, wewe utamaliza mwenyewe kila kitu. Wewe nitumie na kutolea kabisa kwa sababu mimi nataka ili swala niache mambo mengine nifuatilie tu la kwako. Haina shida. Wewe mpaka kesho jioni. Kuna habari nyingine tofauti tunakoshazipata kwa sababu nitakuwa shaenda. Mimi sina noma, muda wote naingia. Au sio? Na nataka nivizie muda wa kula mchana. Haina shida. Nenda na jambo jema napiga na mpunyenye pale. Basi sawa. Haya, sasa sijui nilikuwa nakwenda wapi. Ulikuwa unaenda chooni? Chooni ndugu yangu. Wewe ulikuwa unaenda chooni. Haya, asante sana. Wewe ulikuwa unaenda chooni. Haya, sawa ndugu yangu. Haya. Nilisahau. Wewe kila kitu unasahau. Sasa ingia chooni huko usahau pia kama umeenda kupiga kubwa huko. Si chooni huko. Sasa chooni mimi nimekuja kufanya nini? Ndio chooni. Kandanganya huyu bwana. Mimi nilikuwa naenda ndani bwana.
Basi bwana, majibu ndo haya kama nilivyokusomea. Vitu vinavyohitajika ndo hivyo. Sasa hapo kazi kwako. Mkaja sijui vitu gani, tunaenda tunamaliza tu pale. Pia nimependa majibu yao, sio mabaya. Majibu yao sio mabaya, na hata nilichoona hicho kiasi cha pesa walichotaja humo hakijatoka sana na pesa ambayo mimi niko nayo ndani. Katika banka langu mimi, katika akiba zangu ambazo nimejibudget katika swala hili, kwa sababu kabla sijalileta swala hili kwako tayari nilikuwa mwenyewe nimeanza kudunduliza. Kwa hiyo nilivyosoma walichokiandika na pesa ambayo ninayo ndani itakuwa imefeli kama kwenye 80,000 au laki. Kwa hiyo bado hawajatoka sana nje ya malengo yangu. Basi hiyo haina shida. Haina shida. Mimi hapo nakusikiliza wewe, unajipangaje? Ndio. Unajipangaje kwa sababu hawa wenyewe wanasema kwamba majibu tu yanapotoka. Haijalishi muda. Sawa. Ukitaka leo, ukitaka kesho, ukitaka mwakani, ukitaka kesho kutwa, ukitaka mtondogo, hata usiku wa manane mtu akatai hela baba. Au sio? Basi hilo swala sio baya. Hilo tunaweza tukaangalia tu ndani ya muda mfupi huu, kati ya kesho au kesho kutwa tukapeleka. Yaani hapo kama nakuona jinsi ulivyokuwa na haraka. Bwana nakula solo na manyama, bwana nakula solo na manyama, mega tena baba, na wale watu walivyokuwa wakarimu. Ndio. Nilivyoenda kupeleka barua nimekuta kipindi cha mahanjumat, nimelenga baba mambo ya maskododini. Nimekuta wamepika ugali wa muogo. Ugali wa muogo ule ambao umeshika haswa, au vutiki wenyewe kabisa. Alafu kuna kuku wamechinja, wameipika roast ya nazi. Alafu yule kuku sasa paja kama mkono wa Tyson. Ninapokuambia, na nilipojaribu kuulizia huyu kuku, wale unajua yule mzee kidogo msomi, nikaanza kupewa zile historia za yule kuku. Yule kuku alitotolewa mwaka 1961 uhuru. Kuku kwa komaa, ukipiga hivi kwenye jino hivi unafikiri ngee, lakini ladha yake inakuwa tofauti kama na yenyewe jinsi ilivyo, kama biskuti. Nigandue. Na tuendelee sasa. Sasa ndio bwana. Tusiende huko. Maana unaweza nikakupasua kichwa. Sawa. Lini sasa unataka twende? Haina shida. Kama nilivyokuambia hiyo kesho kutwa. Basi haina shida. Basi sawa ndugu yangu. Wewe ongezea tu hicho kilichopo. Unipigie simu mimi tufanye jambo la kufika pale. Basi sawa ndugu yangu. Usisahau lingi. Na lingi. Nyumbani kwangu pale na baskeli mbovu. Nitaenda nitachukua ile baskeli, nitatoa lingi, nitakuja nao tunapeleka. Yaani kuna vitu sio vya kuumiza kichwa. Bwana mimi nazungumzia pete. Lingi ya pete. Pete. Wakati tunapeleka mahali atuchelewe, tunapiga pale na pete ya uchumba. Haina tatizo. Tunamfunga na uchumba pale. Hakuna tatizo, hakuna shida yoyote. Haya bwana. Naye bwana. Bwana. Mambo mengi kweli. Tumekubaliana kesho kutwa, lakini hiyo kesho kutwa saa ngapi? Wapi? Kukubaliana nini? Si swala lako, tumekaa tumezungumza hapa. Mimi nina swala. Mimi toka lini nikafuga swala? Mimi nina swala mimi. Kuhusiana na kujenga nyumba yako. Sasa hilo swala liko pale pale. Mimi ninachokitaka nitakupitia saa 11 alfajiri. Nikija hapa na kuchukua tunaingia msituni. Tukiingia msituni tunakata miti. Tunakata miti mikubwa na miti minene tunaipakiza katika fuso. Tunapita pale maliasili saa 12 kabla hawajaamka. Tunawawahi tunakuja mpaka katika kiwanja, tunajenga nyumba ya vyumba vitatu. Huku sebule, huku dining room, huku sitting room. Pause. Ndoa baba. Ndoa? Ndoa ya nini? Wewe tunaenda kwa mzee Kilonzo pale, unaoa unamuoa kidawa. Na shangaa mwenzangu unaanza kuzungumzia masuala ya ujenzi, sijui miti imefanya nini. Kuna wajenzi hapa, kuna fundika penta. Mimi naoa jamani, kijijiki kwa kusingizia watu. Mimi naoa. Tumekubaliana wewe una hela, umesema unaongezea sijui kiasi kwenye hii. Kwanza shika nani yako na ushasahau, shika. Bwana liko pale pale ndugu yangu. Samahani ndugu yangu kwa kukupotezea muda bwana. Basi tutawasiliana kaka bwana. Samahani ndugu yangu. Usijali ndugu yangu, wewe nenda. Tutawasiliana baba. Bwana dishi limecheza huyo.
Kaka yako hapo ameniita, lakini sio peke yangu. Wewe amekuhitaji, Bwana Mwarabu, Bwana Muki. Mwarabu amekwenda kwenye shughuli zake za mkaa. Sasa alichotuitia yeye mwenyewe ndo anajua, na yeye mwenyewe ndo atakayezungumza. Mimi sijui. Bwana Kibuku, unasemaje ndugu yangu? Ndugu zako tumefika. Kaka Makame, huyu bwana ndo katuita sisi. Huyu bwana katuita. Huyu? Bwana tunakusikiliza. Mimi sijakuelewa kaka. Nimewaita nyinyi leo? Wewe bwana, si umetuita sisi hapa? Umenipigia mimi simu, kaka Makame, njoo bwana, kusanya na ndugu zako wote mje hapa nyumbani na kikao na nyinyi kama wanafamilia na mazungumzo na nyinyi. Sasa leo tena umesahau? Nimekumbuka jamani, ndugu zangu, samahanini kwa kuwapotezea muda. Nimewapigia simu, kweli nilikuwa nataka kuzungumza na nyinyi ndugu zangu. Mimi ndugu yenu nataka kuoa. Bwana, umemsikia ndugu yako? Nimemsikia. Sasa nakwambia nataka kuoa. Unataka kuoa hapa? Sasa unataka kumwoa nani bwana Kibuku? Hapo sasa. Unataka kumuoa mimi? Jina linakuja linarudi, nani huyu? Unataka kumwoa nani bwana wewe? Sio unajitikisa tikisa, tunataka kumwoa nani? Huyu kwao nje kuna mti wa Asumani Lungi. Asumani Lungi, Bakari Lungi. Anaitwa nani huyo mwanamke mwenyewe? Kidawa. Nimeshakumbuka, Kidawa binti Kilonzo. Ndio mwanamke ambaye mimi ninataka kumuoa. Na kitu ambacho msichokijua ni kwamba kuwaita kwenu hapa, manake wengine mkishasikia harusi mnaanza kuumiza akili. Masuala ya michango, sio tunaitwa tuchangisha. Hapana. Mimi tayari nishatafuta mshenga, ameshapeleka posa imeshajibiwa, tumeshapeleka mahali, tumepeleka mkaja, kilemba, kilembwekezi, vyote tumeshapeleka. Kwa hiyo hapa tumeshapangiwa tarehe ya harusi tu, nikaona ile jambo siwezi kulifanya na marafiki bwana. Mimi nina ndugu zangu. Kwa hiyo nimewaita ndugu zangu niwashirikishe ili tuweze kushiriki wote jambo hili la harusi. Mimi nikutoe hofu, nikutoe shaka, kuwa be free, kuwa na amani. Ili swala limefika sehemu husika. Na hapa ndo mahali pake. Tena kunifahamisha mimi mkubwa wako umefanya jambo la busara sana. Mimi nitakaa na hao ndugu zangu. Tutakaa, tutajua tufanye nini na tuanzie wapi. Kama walivyozungumza kwamba wewe mwenyewe tayari umeshatoa posa, sijui umelipa mali, vikolombwezo vyote, vitakataka vyote, sio kilemba cha bibi, cha babu, sio vitakataka gani vyote umeshalipa. Sasa mimi nitakaa na hao ndugu zako. Tupange tujue tunafanyaje. Sawa bwana? Samahani kaka. Hivyo toka nimefika nimekuamkia mimi wewe. Wewe mimi nimefika hapa tumesalimiana hapa, nimefika hapa tumesalimiana mdogo wangu. Umeniamkia hapa jamani. Sasa hizo salamu za aina gani? Mpaka salamu nasahau. Ndio ule mnalosema shikamoo. Nilisahau. Tunafanyaje sasa ndugu zangu? Bwana umemsikia na? Mimi nimemsikia. Ila sijui. Bwana Kibubwe, mimi nikuondoe shaka au nikutoe hofu. Mimi kama mkubwa wa familia hii, Fela. Mimi nafikiri atakuwa mdogo wake Fela, sio Fela. Mimi ni mkubwa. Ili jambo lako nimelichukua katika uzito mkubwa kama nilivyo mimi mwenyewe. Jambo lako nitalifanyia kazi. Kama nilivyokuambia, Bwana Mwarabu hayupo kwenye shughuli zake. Sasa inabidi nikae nao tena hawa. Niwaelekeze vizuri, tujue tunaanzia wapi. Kama mwenyewe ulivyozungumza kwamba umeshatoa sijui mahali sijui gani. Kilichobaki hapa ni vigelegele tu. Haina shida. Vigelegele. Haina shida. Haina shida.
Bwana we. Huyo mtu wako anakuja saa ngapi sasa? Masaa mawili tunasubiri nini hatima yake? Hebu niambie nini hatima yake? Sasa mimi unaniuliza mimi najua. Swala la kukuuliza wewe ni lazima kwa sababu wewe ndo umenipigia simu. Bwana mdogo wangu njoo. Mimi si ndo nimekufuata wewe? Sasa mimi nisikuulize vipi? Haya masaa mawili mimi nimeacha kazi zangu za kufanya, kazi za msingi kwa sababu ya huyu mtu. Afu anakuja anatuweka masaa mawili. Kwamba mimi sina kazi. Huu ni upuuzi. Sasa ndugu yangu nataka kunilaumu mimi kwa lipi? Kwamba tumeshakubaliana vizuri muda huu na siku hii ya leo tukutane hapa. Na kulaumu kwa sababu nimekaa na kusubiri, nimesubiri sana, si ujinga huu. Alafu haya mambo mimi niliyaona mapema, ndio maana kikao cha awali mimi nilikuwa siongei, sikuwa mjinga, nilikuwa najua kabisa yanayotokea ndo haya. Na ndio maana hata kaka zake wengine hao wamemtenga ndugu zake. Kwa sababu gani? Muki umempigia simu apatikani, na sio kawaida. Siku ya pili leo apatikana. Na maana yule bwana simu sio kuzima tu, na wasiwasi ameuza kwa ajili ya kero za huyu ndugu yetu. Lakini Mwarabu, wewe Mwarabu ulimuongea naye amekwambia nini? Mwarabu hataki kusikia kabisa. Hataki kusikia. Ndio, kwa sababu ni ujinga, lakini mimi kumbe wema wangu kukusikiliza wewe kaka yangu, naonekana na mimi ni mwenda wazimu. Kwa sababu mimi pekee ndo ninaungana na wewe. Hapana bwana. Basi tusigombane. Wacha mimi nimpigie simu. Halo. Habari. Salama bwana za saizi ndugu yangu. Unaongea na nani? Unaongea na nani? Namba hujui namba hiyo? Namba ya kaka yako ndugu yangu hujui? Hujaangalia kwenye simu? Ngoja niangalie usinipokee katika simu yako nitakutukana. Haki ya Mungu. Hiki mbebe. Nikasema kame. Ndio mimi Makame naongea, niko hapa nyumbani kwako, niko na matata hapa muda mrefu tunakusubiri wewe. Hivi hujui leo ndugu yangu tumekuja hapa kwako tuna jambo gani? Muulize uko wapi? Wewe upo wapi kwani? Mimi niko Kiwanja mjini huku, nataka kuelekea Mvomero. Mungu mkubwa. Mvomero unaenda wapi? Njoo hapa nyumbani kwako, sisi tuna kikao na wewe bwana. Hujui wewe hivyo umetueleza nini sisi ndugu yangu? Njoo bwana, sisi tunakaa na bwana nani bwana? Kipupwe mimi nikikufuata na kutandika makofi huko huko ujue. Heshima itaisha leo nakwambia. Una nini na mimi? Unanidai? Tuna kikao. Una tatizo gani hapo nyumbani kwako? Nyumbani kwako hamna matatizo. Sisi tumekuja hapa mimi na Matata tumekuja hapa juu ya jambo lako la harusi nani Kipupwe. Una matatizo wewe? Jambo la harusi. Ina maana mimi nao? Tuko hapa kwako, niko hapa na Matata, mimi tunakusubiri tupange mambo ya harusi, tupange kamati, tujue inakwendaje, kwamba vinywaji itakuwaje, kila kitu shughuli inaendaje. Wewe uko wapi baba? Kipupwe. Yaani ina maana sisi tunakuingiza kwenye masuala yasio kuhusu jambo la kwako mwenyewe ndugu yangu, kweli? Mimi mpuuzi Kipupwe. Kweli nimeamini ujinga ukizidi sana unaweza ukanywa tu ila nazi ukahisi unapata ladha ya maziwa. Wewe. Leo ndo nimethibitisha kwa 100% huyu bwana mtambo. Tena mnara. Mimi nasema hivi, nimenyoosha mikono juu, nimevua, sitaki tena kusikia jambo lake. Sitaki tena. Iko hivi. Bora uzaliwe ndala, watu waende nazo chooni, sio ndugu yako. Wewe bwana tumbo. Hivi wewe unatufanya sisi watu wa design gani ndugu yangu?
Leo ni siku yako muhimu. Sisi wote tunakutafuta wewe. Tumejishaua, tunajipendekeza vielele na vikanzu vyetu kote huko tunapomwiruka kwa ajili ya kukutafuta wewe. Wewe wapi wewe? Sasa siku yangu muhimu kuna nini kwani? Jamani, leo wewe unatakiwa kuoa. Sisi tumekuja nyumbani kwako haupo. Tumeenda Kilosa mjini haupo. Morogoro tumefika sisi kukutafuta wewe. Kimamba, Ludewa, Kidomole tukatokea moja kwa moja Fukayosi, Msowero tukaingia Ludewa, Manyenyele, Bandalangozi, Mabwelebwele kote. Mzee, mimi naoa. Wewe unaoa mtoto wa mzee Kilonzo Kidawa. Leo ndo siku yako. Tumepanga twende pale saa 4 kamili mpaka saa hizi saa 7 hamna mtu aliyefika. Mimi naoaje mimi mwenyewe nisijue bwana. Bwana wewe utakumbukumbu nitakupiga na nyanya mimi. Mungu wangu. Aisee. Mungu wangu. Nganga. Mungu wangu. Ni kweli jamani naoa. Mshenzi wewe mpumbavu, leta kanzu. Mungu wangu, ni kweli jamani naoa, nimesahau. Nimesahau kabisa kwamba leo ndo siku yangu ya kuoa. Jamani naomba mniwie radhi. Naomba mniwie radhi. Vipi? Fanya faster. Tunaendaje sasa labda? Kuna teksi yoyote, kuna ngoma? Kanzu bwana. Kuna ngoma au tunaendaje labda? Tutapanda hata punda ili mradi tufike tu. Kiukweli jamani nimewakosea ndugu zangu. Samahani sana. Fanya haraka basi. Sawa ndugu yangu. Mfuko ngoja tuache hapa. Shika. Twende. Samahani kabisa hicho. Kuna mtu amejamba hapa. Wani veka kabisa. Twende. Haya. Wewe mama Masudi utaniangalizia. Au nichukue na koti? Unichukue koti la nini? Tushachelewa baba, tuondoke. Sasa wote wewe una koti, mimi sina koti. Vitu vya msingi tupikie saluni ukanyoe, unakumbuka koti. Sasa nani bwana harusi? Harusi bila koti? Harusi bila koti, umeona wapi harusi bila koti? Mimi nashangaa sana. Mpaka saizi hawajafika. Kwa nini hata taarifa tu hamna? Wametia aibu sana juu. Hapa mtaani tutafanyaje sijui. Shemeji, mpaka mimi sasa hivi najifikiria, yani sipati jibu. Yaani mpaka sasa hivi sijui tuseme huyu mtoto ana mkosi gani? Yaani wametutia mkosi gani? Haiwezekani. Bwana Malboro. Vipi ndugu yangu? Bwana samahani sana kwa kuchelewa. Shikamoo. Shikamoo baba. Dada. Bwana nisamehe sana. Bwana kwanza niseme samahani sana. Kwa sababu tumechelewa, na kuchelewa sio kwa makusudi tu kwamba tuje tuchelewe ili mradi jambo liwe kama hivi lilivyotokea hivi. Hapana. Tumepata na masaibu barabarani wakati tunakuja huko. Tumepita njia ya Msonobweru. Hii Msonobweru kwenye kile kisima kikubwa kile ambacho walisemaga sijui kuna joka gani lilitokaga pale. Sasa tumepita pale kwenye kile kisima tukawa tunasikia sauti help me. Kabla tugeuze hichi nini tukaenda kuchungulia hivi. Kuna jini bwana amedumbukia mle. Basi sasa tukaona sasa tunaanza kumsaidiaje huyu jini wa watu. Ndio tukamchukua huyu hapa mwenzetu Tol huyu. Tukambebesha jini akapanda naye juu ya mti. Kule juu ya mti akamshika yule jini hivi. Muona bwana akamrusha kama kishada hivi. Akapata kasi ndo akaondoka zake hivi. Tukasikia tu kwa mbali goodbye. Bawa moja akashusha chini hivi kama rubani wa ndege kwamba ndo bye. Tukajua tu huyo ndo ashaondoka. Ndio matatizo tulikutana nayo njia ya Msonobweru. Ni saa ngapi sasa hivi? Sasa hivi? Saa ngapi sasa hivi? Saa 11. Mimi sasa hivi ananiambia saa 8. Mbovu hivi. Hivi wale watu ambao walikuwa wamealikwa hapa toka saa 4. Hivi sasa hivi utawatoa wapi? Sasa hivi unatukuta tuko wawili. Kwa hiyo ulishawahi kuona wapi harusi ya watu wawili? Bwana Mali, sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua sio kama issue imeharibika sana. Kikubwa bwana harusi yupo hapa, anaitwa mama yule pale anakuja hapa, tunapiga ubani, tunafungishana harusi. Sio unaondoka na mtu wetu kila mtu kwao. Wazazi, labda cha kuongezea hapo ni kwamba huyu bwana kashomba msamaha. Amekosa. Umeshaelewa bwana? Na kama alivyoelezea ni vitu ambavyo vilikuwa viko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo kama mimi best man mpambe wa bwana harusi naweza kuzungumza kitu kimoja, au sio bwana? Ni swala tu la kulisamehe na kuganga yajayo, au sio bwana harusi? Hivi vitu ni vitu vidogo tu katika masuala ya shughuli. Unajua shughuli ilikuwa ngumu kidogo. Sawa jamani? Naomba unisikize kitu kimoja. Tena nisikize kwa makini. Wewe ni mshenga. Nataka unionyeshe bwana harusi ni nani. Ndugu yangu, haya matipuli hajaanzia hapa. Ila sasa hivi kama nimeanza kuyazoea nitafanyaje sasa? Unaona bwana? Ndio maana nikakwambia kwamba matatizo yote yalianzia huko nyuma. Bwana harusi ni huyu bwana. Ni huyu. Nyinyi mnakumbuka hapa.
Mimi ndio mshenga ambaye nakuja hapa, nimeleta barua, mshenga hapa tumekuja kumtambulisha huyu bwana na kila kitu kipo wazi, sio kama mimi nawaongopea. Mimi niyo tena bwana harusi sasa hivi vipi? Bwana harusi ni wewe. Bwana usinitukane bwana. Bwana harusi ni wewe. Mbona unanisingizia? Kukosea kupo, wewe ni binadamu. Na wewe kinachokutia uchizi hizi ndevu. Maana yake zinaonekana kabisa kama nzi wanadandia sukari. Kweli mimi nakwambia. Jamani, naombeni mnisikilize. Mimi kama msimamizi wa familia hii kwa kumwakilisha babake mtoto, shemeji, naomba unisikilize nitakaloongea. Na nisikilizeni na nyinyi. Hapa hakuna bwana harusi. Hakuna nini? Hakuna muoaji hapa. Mimi naona kwamba hapa kuna chizi. Sawa sawa. Hapa kweli bwana kuna chizi. Kama ulivyosema harusi hamna, huyu bwana chizi rudi kwao. Wewe nini? Wewe unalazimisha mimi bwana harusi? Sasa wewe na mimi nani bwana harusi? Wewe si ndio umenegea mimi mahali barua nije kukuletea hapa ndani. Alafu wewe unasema sasa hivi mbele ya watu unanitia aibu tena mimi. Ina maana uone hata koti. Mimi niwe bwana harusi nishindwe kuvaa koti. Sasa koti linahusiana na nini ndugu yangu, unaniharibia CV? Wewe mjinga kweli bwana. Wewe una matatizo gani ndugu yangu, tukupeleke India basi tukuchangie ukapasulie goti?